mambo makubwa yanafanyika na inatendeka katika jina la Yesu. Mark 11:24. Biblia inasema Mark 11:24. I tell you, you can pray for anything, and if you believe that you have received it, it will be yours. Ya kwamba unapokuwa na huyu ambaye mnasimama na yeye, maandiko inatupea assurance that mutaomba for anything, kitu yoyote. Na maandiko inatuambia mkiamini na muwe na imani ambayo niliongea pale mwanzo, lazima mtalipokea. Jina la Bwana lipewe sifa. John 15:7. Nianze kwenda kwa haraka. John 15:7. Sitaki nikae muda mrefu network ipotee yako. Nataka ushike neno hili ndio likusaidie. John 15:7. Biblia inasema, but if you remain in me and my words remain in you, you may ask for anything you want and it will be granted. Kumaanisha huyo ambaye ni prayer partner wako unishike vizuri, lazima a remain kwa Yesu. Hapana kuwa na rafiki mwenye unatembea na yeye sana ndio mko kanisani, lakini furahi ndiye anafurahi. Bwana asifiwe. Ako pande hiyo nyingine, hakuna kitu mtakubaliana. Usiende kutesti hii neno na jambo kama hilo, ate huu rafiki ni wako tu sana mkienda kanisani. Lakini mande maandiko inatuambia vizuri, but if you remain, shika the word remain in me, kumaanisha both of you mukirimeni kwa Mungu na neno la Mungu li remain ndani yenu. Hapana kuwa na partner mwenye nasomanga neno Januari, hiyo ikine nasoma March, Biblia itafungulia tena August, na hiyo ikine namalizia December. Hapo unakuwa na rafiki mwenye neno anafunguanga Biblia, pastor akisema haleluya, tufungue neno katika. Na unajua rafiki yako inafaa unakaa ukimwangalia kama anasomanga neno. Ukiona mtu nikisema tufungue John aka Old Testament, huyo mtu anakuambia nini? Ni nani atatafuta John kwa Old Testament? Ni nani ambaye atatafuta Genesis? Hatui Genesis ni mwanzo, ako huku. Unaona? Paka, ehe, tini kama yangu haina Genesis. Huyu rafiki, na Biblia inasema urimeni kwa Mungu, na neno la Mungu lirimeni ndani yako, litarimeni aje kama ufungui hii maandiko. Neno la Mungu kurimeni ni yuu, ni kushika Biblia juma tatu. Unalisoma. Bwana asifiwe. Si ya kwamba wewe breakfast yenye unakulanga ni nzito kuliko neno lenye unasoma. Hebu fanya mikono yako hivi tukimalizia. Uzito ya neno na ya breakfast na laki na saba ni gani inaangusha? Si unaona? Unaona? That unaweza kula ugali ile kilo moja ukiwa peke yako. Ukianzia pande hiyo unatokelezea pande ile. Na neno la Mungu hauwezi ukasoma hata one line. Bwana asifiwe. Hapana soma neno la Mungu just ya kusoma tu. Hili neno ndilo linatupea mwongozo. Kwa sababu the Biblia inaposema tu, it is a matter of agreement. Huta ima agree. Sili hapa munapitia neno hili ndio muagree. Hakuta simama ene agreement munafanya concerning your right. Lazima muyalai na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani uone kama hii mwaka amesoma neno sana ama amekula sana. Kuna milango tunataka kufunga. Usimhurumie sana. Mwambie kama ugali ndio imekuwa mingi kuliko neno, ninakuomba tufunge hii mlango sana. Kuna watu wanahitaji kufunga mlango wa chakula zaidi.
ndio wafungue mlango wa kusoma neno zaidi. Bwana asifiwe. Kama uzito ya WhatsApp, FB, Twitter, hizo zote hizo zinaagusha si neno. Vijana, my sons in the house, kupa nini mkono hivi? Migani naagusha ni Twitter, FB, WhatsApp. Na siku hizi kuna kingine kanaitwa TikTok. You TikTok. Acha nini ndio tunaitwa mnyama huduma ya. Ni Twiki. Kuna mtu aliniambia ati umeona ka TikTok. Nisikia kama ni Kijerumani lakini sasa nimeingia. Nime you know. Kama TikTok hizo zimeanguka sana kuliko neno. Bwana asifiwe. It's like hata ukiulizwa the shortest verse in the Bible, haujui. Kuna siku tulikuwa na mtihani kama hiyo. Siku ya Christmas hapa kulikuwa kumewaka moto. The shortest verse in the Bible. Na the same vijana wanawaambia, jana andike mgani ilikuwa inacheza. Tini James sijui na maniu sijui na hata uelewi venye zinaunganishwa. Za mtu Psalms 23 inasema nini? Eh? Yaani mpaka na at Psalms. Ndio anasema oh kuna kuanga na Psalms kwa Biblia. Ndio unaona mpaka mtu anaweza kaa kwa Biblia akitafuta kitabu cha Musa. Te Musa inakuanga wapi? Hata hajui Musa hata haelewi. Kitabu ya Musa inakuanga kwa Old Testament, jamani ama kwa New Testament? Musa iko. Biblia saa hii naweza simama hapa niwaambie, Mungu amenipea neno. Tufungue kitabu cha Musa, Moses, chapter 5 and verses 14. Ako haraka Musa, Musa. Kuna siku tumeyo nimewahi fanya mtihani hiyo hapa. Sitakwambia ni nani lakini najua tafunga hiyo mlango hii. Jamali yenda, hey Musa, nikasema sikuongeleshi. Ninagusha mistari neno hilo, haleluya. Ukienda katika Musa usome hapo ukurasa wa chini, inakusaidia. Yeye anatafuta tu Musa. Nikamuuliza, yako haina Musa, tepasta sioni. Bwana sikwe. Kwa sababu akiweka mikono hivi, kuna kitu inaanguka kuliko ingine. Wapendwa ninawaombea neema ya kanisa hii mwaka tunaoingia 2021. Neno ndilo litakuwa juu zaidi kuliko pito kwa tape bila hizo zingine zote katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama unaweza kuwa expert kwa swimming, unajua mimi sijui kuswim, maji sijui inakokako na miguu yote na mkono ama inakokako. Na hauna neno, hakuna. Biguni hautaingia waseme haleluya. Ati Mungu amesimama. Watu wote wanajua kusumi kulika wengine waikie. Ama futa, enye ndoni munadaa kila siku. Muna kibisha mpia. Eh? Na ya nifalia na kibisha makosa. 90 minutes. Na unumiaka nifali kulika wachezaji. Kwa mpia. Mutu na unumiaka nifali. Imagine 90 minutes. Ya nakibia tuwa kitafuta makosa. Ni vizuri ni salama. Lakini ni nini kwako inaanguka kuliko ingine? Bwana asifiwe sana. Neno nikimalizia. Kibia katika First John. Na usiangalie mwenzako mahali natafuta First John. First John 3:22. Hapo ndipo tunamalizia. Lakini First John nisaidie huyo afunge mwaka vizuri. Iko huko nyuma. Chapter 3. Verses 22 nimefika. Biblia inasema ushike vizuri. And we will receive from him whatever we ask because we obey him and do the things that please him. Shika neno hili. We. Imetumia plural or singular? Plural or singular? Plural. We. Kumaanisha we ni I am. Inatumia plural and singular. Ikisema and we will receive from him whatever we ask because we obey. She
when we ask. Ukitaka wewe na partner mu ask na mupate, lazima huyu rafiki yako na wewe na ndio mulisi. Number one, mukuwe na obedient. Bwana sifiwe. Because we obey. Hallelujah. Eh, we obey. Si mimi ndio ninaobe na wewe hauobe. Ukiwa na rafiki mwenye wewe unaobe na yeye haobe, mnapelekana wapi? Hakuna kitu mtauliza na hakitafanyika. Because we obey. Mungu akituambia ni hivi ndivyo tutafanya. Sio ndio nitafanya na yeye hafanye. Because we obey. Bwana asifiwe. Hebu fungua hapo uendelee hapo First John, hii ndio ya mwisho. 5:14-15. The same First John chapter 5:14-15. Ni kuonyesha another plural. And we are confident that he hear us whenever we ask for anything that pleases him. And since we know he hear us when we make our request, we also know that he will give us what we ask. Wakati uko na prayer partner wako umeshikana na mnadhaminiana vizuri, maandiko inatuonyesha ya kwamba when we ask, mnakuanga na confident. Kuna kitu Mungu anaachiliaga confident. Hawendi umeiona mtu mwenye anaenda kwa Mungu kwa maombi na wasiwasi. Anaomba lakini haoni kama atajibiwa. Hana that confident. Prayer partner mwenye mnatembea naye 2021 ni mtu mwenye ana that confident. That leo tunaombea hii na we tuko na that confident. Angalia the story of Jesus. Because mkiwa na confident, maandiko inatuonyesha ya kwamba neno hili mtaomba na mtapewa. Because mnaomba na will kile kiko katika moyo wa Mungu na mawazo ya Mungu. Hakutasumbukana. Bwana asifiwe sana. So kanisa la Mungu, nikimalizia mchana wa leo, lazima ujue na uelewe ya kwamba mtu huyu ambaye unatembea na yeye, mnatembeaga, Mungu anaweka kiwango. Si kuomba mtaomba, ni kudiscuss, mtadiscuss na Mungu na mnafanya that discussion concerning kile kiko katika moyo wa Mungu na mawazo ya Mungu. Hakutaanza kudemand vitu. Do you know there is a difference of demanding and discuss. Kudimadi sunadimadingi vitu mahitaji 1, 2, 3. Na inaweza kuwa hii mwaka umekuwa ukidimadi. Now you never know. Lakini wakati uko na huyu mtu ambaye ninazungumzia, maandiko inatuonyesha ya kwamba mtakuwa watu ambao mkienda kwa Mungu muna discuss na Mungu. Simuikie kiwango ya kudiscuss na Mungu, mjue kile kiko katika moyo wake na mawazo yake. Na mtaweza kuomba na wili ya Mungu, jina la Bwana lipewe sifa. Inaweza kuwa hii mwaka ulikuwa unaomba kuomba, na kama ulikuwa unaomba na partner yako, lakini haujaomba na wewe kile kiko katika moyo wa Mungu. Because kama ulikuwa wewe mwenyewe unaomba pesa kwa mfano, na Mungu hataki kukupea pesa, anataka kukupea ideas. Kwa mfano yule mwenye alitoa pesa, si ni Mungu alimpea idea? Si yule mtu ako milionea mwenye alitoa TV? Huyo mtu maisha yake iko hivi. Si uombe na prayer partner wako msaidiane mtafute Mungu tufike mbinguni. Msiombe na venye mnaona, mtaomba na kile kiko katika moyo wa Mungu. Maybe to you Mungu anataka kupea ideas. Haleluya. Akupea wana idea ya 2021 yenye itakufanya wewe kuwa milionea ama bilionea in Jesus name. Wengine wetu hata hatuna maombi ya kuomba pesa. Mungu anataka achilie ideas katika maisha yetu. Na hivi ideas zito zitafanya tukue bilionea pale pale in the name of Jesus. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu aliomba na confident. In John 11:41. Ndio afufue Lazaro amtoe katika kaburi. Maandiko inasema Yesu aliapia, alinena maneno haya. Akaambia Mungu, Baba, ninajua huwa unanisikia. Alikuwa na confident. Na alipoita Lazaro, alikawia. Hakuna mahali Yesu alisema hai, hatoki. Alimwita Lazaro, Lazaro. Kukabadilika. Walianza kusikia tu. Yesu
Wapendwa, si tupate neema hiyo katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Ninaweza kuwa nimeongea mengi, lakini ninaomba siku ya leo, there is power of agreement of two. Na hiyo ndio neno Mungu amenituma, tuna anataka mwaka wa 2021 tukaweze kutembea nayo katika jina la Yesu. Rafiki yako ni nani? Rafiki yako analeta faida katika maisha yako? Rafiki yako ni faida gani analeta? Ili walai, subabie Mungu akusaidie. Inua mikono yako miwili, ombea rafiki yako. Na kama hauna rafiki, apie Mungu, ninataka unipe rafiki. Yule ambaye tutafanya Matthew 18:19, tutakubaliana na chochote, tutakubaliana hapa duniani, hata mbinguni kitakubaliwa katika jina la Yesu. Bwana, ninaombea wapendwa hawa na kanisa hili siku ya leo, ya kwamba tunapoenda kufunga mwaka huu, utafungua watu masikio, macho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Bwana wa rehema, kuna mambo wataamrisha na itafanyika. Kuna watu watasimama, watanenea milima ambayo inawasumbua miaka nenda miaka rudi, na itaondoka katika jina la Yesu. Jehova, uinuliwe na utukuzwe. Watu wawili wakikubaliana, na sisi Bwana tunakubaliana na mbingu siku ya leo, ya kwamba tunapoenda kumaliza wiki ya mwisho, Bwana, wacha mambo ifanyike na itendeke. Ninabariki watu hawa, ninabariki kanisa, na nena baraka, na nena neema, na nena kibali katika jina la Yesu. Ninapomalizia neno la Bwana lilisema, Yesu alimeni nani, na neno la Bwana limeni ndani yetu. Bwana, ninaombea msikilizaji wangu na kanisa hili, ya kwamba mwaka huu tutaufunga vizuri, neno lako litalimeni nani, na wewe utalimeni ndani yetu. Na ninaomba ni kwa jina la Yesu, wale ambao Yesu haujalimeni ndani yao, ninawaombea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio ninataka kuomba na yule ambaye anataka kupeana maisha yake kwa Mungu. Kama unahisi ndani yako, mwaka huu ambao tumetembea, Mungu haja, Yesu hajalimini ndani yako, Yesu hayuko ndani yako, neno la Mungu limesema, if you remain in me and my word remain in you, mutauliza lolote na mutapewa. Ninahisi Mungu akinisaidia, kuna watu, kuna mtu Mungu anataka arejeshe katika madhabahu. Kama unasikia ya kwamba unahitaji kuombewa toba na wokovu, simama mahali hapa ninapomalizia katika jina la Yesu. Songea hapa mbele kama unaujua. Na neno hili si jambo la kuangalia, usiangalie jirani, usiangalie mara ile ambayo umeombewa, bali ninasema yule ambaye anahisi katika moyo wake ya kwamba Jesus hajalimini niyo. Ninahisi roho wa Mungu akinizungumzia, kuna hitajika restoration today. Tunapofunga mwaka huu in the name of Jesus. Shakarabakanda rababuli nikalenda rabazonia. Kanisa wengine, naomba tufunge macho yetu. Kazi yako si kuangalia yule ambaye Yesu hajalimini ndani yake. Kazi yako ni kulilia Mungu concerning your life. Hapa Mungu wabariki. Ninataka niwarejeshe katika madhabahu. Nilia moyo wako. Haijalishi kile umefanya na kile umetenda, ukachana na Mungu. Lakini ninaomba kwa uwezo wa Mungu na kwa nguvu za Mungu, kwa sababu Yesu wale ambao watawafanikisha mwaka tunaoingia 2021 ni wale ambao watakubali yeye alimeni ndani yao. Neno la Mungu limeni ndani yao. Lolote ambalo mtaliuliza Baba tutawapa. Si Mungu anatuambia lolote tutauliza atatupea. Ikarabajoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba mkaweze kurudia ombi hili nyuma yangu. Semeni, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Nimetubu dhambi na makosa ambayo nimefanya, ambayo nimetenda. Kinyo
kinyume na jina lako. Nisamehe, nitakaze, nioshe na damu yako. Vuta jina langu katika kitabu cha uzima. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimeokoka, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Nijaze na Roho wako. Nimeokoka kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nimeokoka na kuamini. Bwana, ninaombea wapendwa hawa na wasikilizaji wote ambao wamepeana maisha yao kwa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana, majina yao yavutike kwa kitabu cha uzima na imeandikika upya kwa kitabu cha uzima. Hawa ni jeshi ambalo limeamua hawatafunga wiki ya mwisho na dhambi. Wanataka wafunge wiki ya 2020 kama wameokoka. Jehova, naomba uwapokee, wape neema, wape ushindi. Na kwa sababu watafuka mwaka mpya Bwana wakiwa na wewe, ninaomba Bwana ukawadumishe kwa jina la Yesu. Ninakemea kile ambacho kilifanya warudi nyuma. Hakitawapata tena katika safari hii. Hakitawaona tena katika jina la Yesu. Iyo dhambi ninaikemea. Ninaikosesha nguvu siku ya leo. Na kutangaza, ewe Jehova, kuanzia leo na kuendelea, utadhibiti ndani yao. Hawatakukana, hawatakuacha tena. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Shalom. Shalom. Amina. Nataka nipeane matangazo ndio niweze kuomba ombi la mwisho. Abia mtu leo ni kufunga mwaka, usiharakishe pasta. Bwana asifiwe. Nataka niombe maombi ambayo ni ya muhimu sana ya kufunga mwaka. Kuna vitu ambazo nataka tufungie. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu, nataka uangalie maisha yako. Uangalie zile vitu ambazo hazijakupendeza. Tumeingia maombi ya pili, ndio nipeane announcement. Nataka tufunge huu mwaka, tufunge huu mlango prophetically. Uangalie zile vitu ambazo hazijakuwa nzuri. Wewe mwenyewe. Sitaki the same you tutakuona sana. Na ombi hili ni la muhimu sana katika maisha yako. Uangalie zile vitu ambazo hazije kufurahisha mwaka. Uangalie zile vitu ambazo hazije kupendeza. Uangalie zile vitu ambazo unaweza zitaja uziambie wewe. Sivuki na wewe. Siingii na wewe. Nimekupea dakika hizo sekunde.